unafanya? Nilikuwa naanika nguo. Na si nilikuwa nimeweka kamba. Sasa hizi ni nini hizi? Sasa hizi nimeenda kwa mamuli. Hizi unafanya wewe? Mimi nimeenda kwa mamuli. Si nilikuwa ninaanika nguo. Ah, mimi nimeenda kwa mamuli. Hizi bangi zako utakuwa unazivutia huku. Utakuwa unavuta bangi na kuja kukusumbua huku. Kamba iko hapa.